kwa umati mkubwa, Yesu na Baraba wakiwa mbele. Pilato akauliza ule umati, ni wafungulie nani? Kwa ujasiri umati ukasema, afunguliwe Baraba, afunguliwe Baraba, asulubiwe mwana wa Mungu. Ilikuwa kwa umati mkubwa, Yesu na Baraba wakiwa mbele. Pilato akauliza ule umati, ni wafungulie nani? Kwa ujasiri umati ukasema, afunguliwe Baraba, afunguliwe Baraba, asulubiwe mwana wa Mungu. Walimkataa Yesu, wakakubali Baraba muwati, wakakataa wokovu, wakakubali yaliyo maovu. Na sitwa jisifu kuatwa mtumikia Mungu, lakini matendo yetu yanamsurubisha Yesu tena. Kweli aliyetuumba au uovu shetani? Na nyumba yangu nimeamua leo nitamtumikia Mungu wangu. Na wewe ndugu, amua leo yule utakaye mtumikia. Nasi ndugu leo twaulizwa tuchague tutakaye mtumikia, kama ni Mungu wa kweli aliyetuumba au uovu shetani. Na nyumba yangu nimeamua leo nitamtumikia Mungu wangu. Na wewe ndugu, amua leo yule utakaye mtumikia. Walimkataa Yesu, wakakubali Baraba muwati, wakakataa wokovu, wakakubali yaliyo maovu. Na sitwa jisifu kuatwa mtumikia Mungu, lakini matendo yetu yanamsurubisha Yesu tena. Walimkataa Yesu, wakakubali Baraba muwati, wakakataa wokovu, wakakubali yaliyo maovu. Na sitwa jisifu kuatwa mtumikia Mungu, lakini matendo yetu yanamsurubisha Yesu tena. Walimkataa Yesu, wakakubali Baraba muwati, wakakataa wokovu, wakakubali yaliyo maovu. Na sitwa jisifu kuatwa mtumikia Mungu, lakini matendo yetu yanamsurubisha Yesu tena.